Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini katika mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu wa nguvu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na jina lake. Leteni sadaka mkaingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu wake. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba Bwana wetu ni mkuu sana na alibarikiwa jina lake. Tunapoenda katika maabudu, unahitaji tu kainue sauti yako kumwabudu Bwana kwa kinywa chako na moyo wako wote, ukiwa unamwambia kwamba anapaswa kusifiwa zaidi ya yote. Yeye ni mkuu sana ya miungu yote, yeye ni zaidi, anapaswa heshima zote na adhama ziko mbele zake. Utukufu wote ukaweze kumrudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisimame katika miguu yetu tunapoenda kumwabudu Bwana katika maombi, natamani kwamba Bwana akakupe kibali na akaweze kuachilia mamlaka yake katika anga hii, ili tutakapoingia katika maabudu, Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kuchukua nafasi na akaweze kutenda kusudi la Bwana katika maisha yetu. Yeye ndiye ambaye anatutia nguvu katika unyonge. Ninaamini kwamba Bwana na Roho Mtakatifu wa Bwana ataweza kukusaidia katika kitengo hiki. Nahitaji ukaweze kuinua sauti yako mbele za Bwana. Fungua moyo wako, mwambie Bwana kwamba niko hapa ni kwa sababu ya maabudu, niko hapa ni kwa sababu ya kukiri uzuri wako, na ni kwa sababu ya ukuu wako kwa ukuu wako katika maisha yangu. Ni wewe umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Ni kwa sababu ya maisha yangu umekuwa mtetezi na mwaminifu. Umenipigania vita vingine hata visikutarajia, sijui vile ambavyo nilivyovipita, lakini wewe umenipigania. Ni kwa sababu ya uzuri wako na uaminifu wako niposa ninakuabudu asubuhi ya leo, niposa ninakupa sifa za moyo wangu, maana wewe ni sababu ya maisha yangu. Tukuze Bwana maana ametamalaki milele. Mpe utukufu wote maana ni yeye anatosha. Mpe uaminifu wake uweze kutukuka katika mji huu. Mwambie Bwana kwamba ni wewe peke yako ninayekuabudu, ni wewe peke yako ninayekuinua. Sifa zote ninakupa wewe, maana wewe ni chanzo cha uzima wangu, wewe ni chanzo cha maisha yangu, wewe ni chanzo cha jamii yangu kusimama tena, wewe ni chanzo cha urejesho uliopatikana. Niposa ninakuinua, niposa ninakuabudu. Umenipa tumaini jipya, ni kwa sababu ya maisha yangu. Umenipa mwelekeo tena nilipokuwa nimepotea. Umekuwa shujaa wangu nilipokuwa nimelemewa. Niposa ninakutukuza, niposa ninakupa sifa, niposa ninakuabudu wewe, maana umesema ya kwamba hakuna aliye zaidi yako. Niposa ninakiri na kinywa changu ya kwamba haubadiliki. Wewe uliyekuweko toka mwanzo, wewe bado upo na utakuwepo. Niposa nina ushujaa, nina ujasiri kukuabudu, nikijua ya kwamba ni wewe, nikijua ya kwamba ni wewe umetamalaki milele, nikijua ya kwamba ni wewe uliyeyashinda yote, nikijua ya kwamba ni wewe ambaye ni uzima wangu. Ninakuabudu mfalme, ninakuabudu peke yako, ninakupa heshima zangu, ninakuheshimu Mungu wangu, ninakuheshimu mfalme wa amani, utendaye mambo yasiyoeleweka na wanadamu. O mfalme uliyezipasua nchi ikawa kavu, ninakuheshimu majira haya, uliyewatetea wana wa Israeli. Wewe ndiye ninayekuabudu leo, maana vile ambavyo ulivifanya unaweza ukavifanya na leo. Niposa ninakuabudu. Nimeingia malangoni pako nikiwa ninatarajia mguso wako, nimeingia malangoni pako nikitarajia uponyaji wako, nimeingia malangoni pako nikitarajia mguso wako. Niposa ninakuabudu wewe. Mwambie Bwana kwamba ninakushukuru, ninakuinua na ninakupa sifa zote. Unapaswa kuabudiwa wakati wote, unapaswa kuinuliwa wakati wote. Wewe ni zaidi ya manukato, umeketi kitini pako cha enzi. Ni wewe unapendeza mfalme, kitini pako cha enzi. Ni wewe ambaye unatawala nchi yote, ni wewe unayetutazama. Niposa tunaomba kibali chako ya kwamba ukatukuke na ukainuliwe zaidi ya yote, ukatukuke katika mji huu, katamalaki o mfalme, maana heshima zote ni zako, mamlaka yote ni yako.
tawala mfalme, tawala, tawala mfalme, tawala, tawala mfalme wa haki, tawala katika mji huu, tawala katika ibada hii, tawala, maana wewe ni muweza, maana tuwezi lolote bila wewe. Tukuka na ukaonekane mfalme, tukuka na ukaseme na mioyo yetu, hudumia maisha yetu, kusudi lako likatimie. Zaidi ya yote mfalme, tunavua mapambo yetu na ukaweze kuonekana, tunavua vyeo vyetu, ni wewe ukajitukuze, ni wewe ukapewe sifa, tunavua viburi vyetu, ni wewe ukatukuke, ni wewe ukaonekane, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kwamba ninakuabudu wewe peke yako. Sitaangalia hali yangu ni jambo lipi ninalolipitia, lakini wewe uliye mkuu sana ndiwe ninayekuheshimisha asubuhi ya leo. Wewe uliye mkuu sana ndiwe ninayekupa heshima asubuhi ya leo. Wewe uliye mkuu sana ninakuadhimisha majira haya, ninakuadhimisha majira haya. Wewe usiyeshindwa na lolote, uliyetutetea wakati uzito tulivyokuwa nao, ni wewe ninayekuadhimisha asubuhi ya leo. Ni wewe ninayekuadhimisha asubuhi ya leo, uliyejawa na nguvu na mamlaka, uliyeviumba vyote bila kusaidiwa. Ni wewe ninayekuabudu asubuhi ya leo, ni wewe ninayekuabudu asubuhi ya leo. Sitaangalia changamoto zinazonikumba, ni wewe ninayekuabudu asubuhi ya leo, maana wewe ni sababu ya salama yangu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya watoto wangu wazima leo, wewe ni sababu ya wazazi wangu kupambana, na leo hii wamesimama tena. Tulipokuwa katika ugongo, wewe uliweza kutusaidia. Niposa ninakuabudu, niposa ninakuabudu, niposa ninakuabudu, niposa ninakupa sifa. Mpe sifa zote za moyo, maana yeye ni muweza wa yote. Mwambie wewe ni sababu, wewe ndiwe sababu. Wakati tulipalemewa katika ajali hiyo, wewe uliweza kutukomboa na kutuepesha na hayo majaribu. Baba, ninakushukuru, ninakupa sifa za moyo, maana kuna mwingine kama wewe. Mwambie Bwana, ninakupa sifa za moyo. Ni wewe umenipigania vita vikali nilipoondoka katika jamii ambayo imejawa na sarakasi. Walijaribu kuniwinda usiku na mchana, lakini kwa sababu ya mkono wako ambao umeweza kunibeba, nimesimama tena. Nilipoondoka katika majaribu ya mji uliojaa sarakasi, iliyojawa na vita vikali, ni wewe uliweza kunipigania. Nikuabudu namna gani mfalme? Nikupe sifa namna gani mfalme? Maana ni wewe unatosha. Vita vyote umenishindania, vita vyote umenishindania. Ni wewe umenisimamisha kiwango hiki cha maisha, ni wewe umenifikisha. Angalikuwa mwanadamu, singekuwa bali nilipo leo. Nimegharimu mkono wako, niposa ninakuabudu. Mwambie Bwana ninakuabudu, mwambie Bwana ninakuabudu. Kuna wana wamelemewa na magonjwa, lakini leo hii una uzima. Mwambie Bwana ninakuabudu. Ni kwa sababu ya uzima huu, ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya fadhili zako za milele ambazo zimeweza kunibeba. Mwambie Bwana kwamba ni sababu ya rehema zako umeweza kukumbuka jamii yangu, ni kwa sababu ya rehema zako umewakumbuka watoto wangu, ni kwa sababu ya rehema na neema nimesimama leo malangoni pako. Ninakushukuru mfalme, ninakushukuru wewe usiyeshindwa na lolote. Mwambie Bwana kwamba nimeingia malangoni pako na shukrani, nimeingia malangoni pako na shukrani. Ni kwa sababu ya uwezo umeweza kujidhihirisha katika maisha yangu. Nimeingia si kwa sababu ya kulalamika, si kwa sababu ya hali niliyo nayo. Nimeingia nikakupa shukrani. Sijui wengine wanasema nini, sijui yule ana namna gani, sijui yule ako katika hali gani, lakini mimi nimeingia kwako nikakupa shukrani za moyo. Nimeingia malangoni pako nikakupa shukrani za moyo. Ninakutukuza mfalme, maana wewe ni sababu ya uzima wangu. Maana kuna wengine wanapambana, lakini mimi ni nani mbele zako? Umeniusabia na zawadi hii ambayo ni ya uzima. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ni kwa sababu ya uzima huu ninakushukuru mfalme, ni kwa sababu ya uzima wa watoto wangu. Ni wewe umewapa nafasi nyingine wakaiona hii siku ambayo ni njema tutakayoifurahia katika jina la Yesu. Shukuru Bwana ni kwa sababu ya uzima ya wazazi wako. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu umewapa nafasi wazazi wangu kuiona hii siku, ni kwa sababu ya ukuu wako na uaminifu
ambacho umeweza kuiachilia ni kwa sababu ya familia yangu. Umewapa uzima tena, umewapa amani tena, umewapa ufahamu tena, umeweza kuwapigania, umetupa kibali tena, tukaingia malangoni pako ili tukaweza kukuabudu. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninakushukuru. Sijakuja kulalamika, sijakuja na kilio ndani yako, bali ninakuja ninakushukuru ni kwa sababu ya nafasi hii. Asante Yesu. Ni nani aliye kama wewe? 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 Kuna wakati najiuliza maswali, ni nini ambacho nilifaa kuwa mzima siku ya leo? Ni jambo lipi ambalo Bwana amelionelea nikaweze kuwa siku ya leo? Ni kusudi gani ambalo analo nikaweza kutandika na siku hii? Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninakushukuru. Ninaamini ya kwamba ni wewe ambaye umeweza kutuwezesha, ninaamini ya kwamba ni mkono wako ambao umeweza kutubeba, umeweza kugharimu mfalme. Wewe shujaa wa msalaba, wewe shujaa wa msalaba. Ninakuadhimisha majina haya, ninakutukuza majina haya, ninakushukuru majina haya, ni kwa sababu ya wema wako. Asante kwa kutushika mkono, asante kwa kutushika mkono, asante kwa kutuendeleza, asante kwa kutupa amani, asante kwa ulezi huu, asante kwa ndoa hii ambayo unajichunguza ndani, unawapa amani. Asante Yesu. Mwambie Bwana ninakushukuru ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo umeachilia katika ndoa yangu. Asante Yesu ni kwa sababu ya amani hii ambayo umeachilia katika ndoa yangu. Asante kwa uelewa huu ambao umeachilia ndani ya ndoa yangu. Nikulinganisha na nani mfalme? Nikulinganisha na nani Mungu wangu? Au linganishi na chochote? Kuna wengine wanaweza itazama anga wakasema ya kwamba wewe ni Mungu wangu. Kuna wengine wanaangalia jua wakasema wewe ni Mungu wangu, lakini hakika wewe Mungu wetu au linganishi na chochote, maana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi ya vyote ambavyo tunavitazama, wewe ni zaidi ya yote tunavyoviona katika ulimwengu huu, wewe ni zaidi ya yote, hakuna kulinganishwa na wewe. Asante Yesu, ni kwa sababu ya kazi ya mikono yetu. Ni wewe umetupa kibali hata kule kazini, ni wewe umetupa kibali, mfalme wa amani. Wewe umerejesha amani ya tumaini jipya kwa sababu ya kazi ya mwana huyo. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo, ninakushukuru maana angelikuwa kama si wewe hatungekuwa mahali tulipo leo. Asante mfalme, ni kwa sababu ya watoto wetu, ni wewe umewapa uzima na afya, ni wewe umewapa kibali kuiona siku ya leo. Niposa ninakupa shukrani, ni kwa sababu yako mfalme. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu ya afya ya mwili wangu, ninakushukuru mfalme, ni kwa sababu ya afya ya mwili wangu. Umenipa afya tena, umenipa amani ndani yangu, umenijaza na Roho wako ili nikakutumikie. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu ya kila sehemu ya mwili wangu ambao umeweza kunipa ili nikaweze kukutumikia. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana angalikuwa kama si wewe, huenda singekuwa siku ya leo, huenda tungeangamiza kwa ile hatari, huenda tungepita katika ile barabara na tukatengwa na mitego ya watu wa sarakasi. Lakini Bwana ninakushukuru ni kwa sababu ya nafasi hii. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Ni nani aliye kama wewe? Asante Yesu, asante Yesu. Kwa sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana nahitaji kibali chako, nahitaji kibali chako, nahitaji kibali chako. Ni kwa sababu ya maabudu yangu, nahitaji kibali chako ninapoingia malangoni pako, nahitaji kibali chako. Ibada yangu isiwe kazi bure mbele zako, nahitaji kibali chako. Ibada yangu ifanyike manukato mbele zako. Natamani ya kwamba nikakubalike mbele zako, sadaka yangu ya maombi ikakubalike mbele zako, sadaka zangu za sifa nikakubalike mbele zako. Isiwe kwamba ni muda ninapoteza, isiwe kwamba ninapoteza wakati wangu, bali ni wewe unajichunguza. Ni kwa sababu ya ibada yangu. Mwambie Bwana ninakutamani ya kwamba ukaniongoze ili ibada yangu iwe yenye nguvu, iwe
yenye harufu nzuri mbele zako. Maana maandiko yanikumbusha ya kwamba kuna hawa vijana wawili walipoenda madhabahuni, wote walienda kwa madhabahu moja wakatoa sadaka wote, lakini ibada ya moja iliweza kukubalika na mwingine ikaweza kukataliwa. Ibada ya pili ilikubalika na ikaweza kunena mwambie Bwana ninakutamani ya kwamba ibada yangu ikaweza kunena mbele zako, isiwe ibada ya vikwazo, isiwe ibada itakayojaa na vizuizi. Mwambie Bwana ninakutamani ya kwamba ukanifunze ili nikaweza kukuabudu katika uaminifu, ili ibada yangu ikaweza kukubalika mbele zako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ninaomba kibali chako, ninaomba kibali chako, nishikilie nisianguke, nishikilie nisianguke, nishikilie nisianguke katika haya majaribu yote, nishikilie nisianguke. Maana kuna vitu ambavyo vinanitafuta kuniangusha katika wokovu. Nishikilie nisianguke, nipe kibali Mungu wangu, nipe kibali Baba wetu wa mbinguni, nipe kibali siku ya leo, ili ninaposimama malangoni pako nifanye kuwa shujaa, nifanye kuwa shujaa, nikaweza kupaka matai, nifanye kuwa shujaa, nitie pumzi ndani yangu ninaposimama ni kwa sababu ya maombi, nitie pumzi ya uombezi ndani yangu. Achilia Roho wako ndani yangu, achilia Roho wako ndani yangu anayetia watu nguvu katika udhaifu na unyonge. Mwambie Bwana nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Siwezi nikasimama kwa nguvu zangu, siwezi kwenda kwa uzuri wangu, siwezi kwenda kwa sababu ya mwili wangu wala ujuzi nilio nao wala kwa maneno matamu ambayo ninayo katika kinywa changu, lakini Bwana nitie nguvu, lakini Bwana nitie nguvu. Nisimamishe mfalme wa amani, nisimamishe mfalme, maana kuna mwingine kama wewe. Mwambie Bwana ya kwamba ninavua mapango yangu yote, ninashuka chini nao kaweze kuinuliwa, ninashuka chini nao kaweze kuonekana, ninanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana anasema ya kwamba anapendezwa na moyo uliopondeka, anapendezwa na moyo ambao sio wa kiburi, anapendezwa na moyo ambao unamwabudu kwa uaminifu, anapendezwa na moyo ambao upo tayari kusarenda, moyo ambao upo tayari kupondeka, moyo ambao uko tayari kuelekezwa. Mwambie Bwana niumbie moyo ndani yangu, niumbie moyo ndani yangu, moyo wa kupondeka mbele zako, moyo wa kupondeka mbele zako, nikakuabudu kwa uaminifu, nikakuabudu kwa roho na kweli. Na unasema ya kwamba wanaokupendezao ni wale wanaokuabudu kwa uaminifu, wale wanaokuabudu kwa kweli, wanaolitafuta jina lako kwa uaminifu na kweli. Wanasema ya kwamba wale wanaokupenda wanaofuata sheria zako, wale wanaokupenda watakutafuta usiku na mchana. Wale Bwana kama niumbie moyo ndani yangu nikakutafute, niumbie moyo kutafuta usiku na mchana, nikakuone wewe katika uzito, nikakuone wewe katika machungu, nikakuone wewe katika sarakasi, nikakuone wewe katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niko hapa, niko hapa, niko hapa na ukahudumie maisha yangu, niko hapa leo ukahudumie huduma wangu, niko hapa leo hudumia familia yangu. Nimejitoa kwa niaba ya ndoa yangu, nimejitoa kwa niaba ya watoto wangu, niko hapa ukanihudumie, niko hapa waseme nami katika jina la Yesu. Asante Yesu ni kwa sababu ya nafasi hii, asante Yesu kwa sababu ya nafasi hii. Ninakuamini katika kila jambo ya kwamba ninakutenda mambo ya kushangaza yasiyoeleweka na wanadamu. Wewe utendaye mambo makuu ya kushangaza yasiyoeleweka na wanadamu, ndiwe ninayekualika siku ya leo. Wewe utendaye mambo makubwa yasiyoeleweka na wanadamu, ni wewe ukatende siku ya leo. Achilia nguvu zako na mamlaka yako kila sehemu ipatane na nguvu zako katika jina la Yesu. Unasema ya kwamba popote ulipoenda ni wewe ulitenda mema, na unanikumbusha ya kwamba yule ambaye anajenga mti bila wewe anafanya kazi bure, anayefanya maabudu bila wewe anafanya kazi bure, anayekupa sifa bila wewe anafanya kazi bure. Ninakualika
Bwana ninakualika nikaweze kuenenda pamoja nawe, nikaweze kwenda kulingana na Roho wako, nikaenende kulingana na neno lako. Mwambie Bwana niongoze na kunikuwa msingi wa ibada hii, kwa msingi wa maisha yangu, kwa msingi wa ndoa yangu. Ninakutukuza Mfalme, maana unaenda kujidhihirisha katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kwamba ninakutamani ukaweze kuwa msingi wa maisha yangu. Ninakutamani ukaweze kuwa msingi wa maisha yangu. Kuna wale wametenga misingi kutokana na wale waliotutangulia. Kuna wale walitengeneza misingi kwa irisi. Kuna wale wametengeneza misingi ni kwa sababu ya jua. Kuna wale wametengeneza misingi kwa sababu ya wale watu wanaowazunguka. Lakini leo inaelekea chini ya miguu yako. Ninaomba ya kwamba uwe msingi wa maisha yangu. Maana unapokuwa msingi wa maisha yangu, sitatikisika kamwe. Sitatikisika kamwe. Wala sitaogopa mabishane ambayo ipitayo usiku. Wana magonjwa yapeperushwayo mchana. Wana misukumo ya wanadamu. Kuwa msingi wa maisha yangu. Huduma huu ukaweze kuwa msingi. Kuwa msingi. Mwambie Bwana kuwa msingi wa maisha yangu. Kuwa msingi wa maisha yangu. Kuwa mwanzilishi wa imani yangu. Kuwa pumzi ya maisha yangu. Kuwa pumzi ya maisha yangu. Ninakuita asubuhi ya leo ya kwamba ukanitie pumzi yako. Nitie pumzi yako. Asilia uzima ndani yangu. Asilia uzima ndani yangu. Ninaposimama mbele zako, niwe mzima mbele yako. Ninaposimama mbele zako, ni wewe akutanike na moyo wangu katika jina la Yesu. Asante Yesu, nilihimidi jina lako mwenye uwezo na mamlaka. Umetukuka zaidi ya yote, maana hakuna mwingine kama wewe. Hakuna anayeweza kusimama kwa nafasi yako. Wewe usemaye ndio na kinakuwako, wewe ndio ninayekuita. Wewe mwanzilishi wa imani yangu, ni wewe ninayekuita. Wewe shujaa wa msalaba uliyekufa kwa sababu yangu, ili nikaweze kupata kukombolewa, nikapate nguvu ndani yangu, nikaweze kuondoka katika vikwazo na vizuizi. Niwe ninayekuabudu siku ya leo. Maana unasema ya kwamba tunapata uzima tele tunapokuamini wewe. Tunapopata uzima tele tunapokuamini wewe. Niposa siku ya leo ninaweka imani yangu kwako, nikijua ya kwamba wewe mwenye uzima ukaweze kutawala maisha yangu, nikijua kwamba wewe ni mwenye uzima. Tawala mipango yangu ambayo niko nayo ni kwa sababu ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kwamba ninakualika, achilia nguvu zako na uwepo wako. Maana katika uwepo wa Bwana kunapatikana uponyaji. Katika uwepo wa Bwana kunapatikana nguvu ambazo zinang'oa misingi, ambazo zinaangusha kila ngome. Mwambie Bwana kwamba ninaalika uwepo wako ukajawe katika nyumba hii. Alika uwepo wa Bwana ukajawe katika nyumba hii. Maana katika uwepo mabadiliko yanapatikana, sifa zinapokelewa na Bwana. Mwambie Bwana uwepo inakuhitaji kuenenda pamoja nasi, kama vile nilivyokuwa na wana wa Israeli. Uliwaongoza usiku na mchana, uliweza kuwashia taa yao wakatembea pamoja na wewe. Kuna kwao kulikuwa sehemu yako ambayo uliweza kuwawezesha. Nami niko hapa siku ya leo ya kwamba kutanika na maisha yangu, ya kwamba kuwa taa ya miguu yangu, ya kwamba nielekeze kila wakati ninaposhikwa na ugumu wa maisha yangu. Ni wewe ukiwe shujaa wangu, nisimamishe katika mwamba ambao usiotingizikwa. Katika jina la Yesu nasema ya kwamba yule aketie mahali pake pasiri ataona Bwana kama mkombozi wa maisha yake. Yule aketie mahali pake pasiri ataona wokovu wake, na atasema ya kwamba wewe ndiye ngao yangu ambayo itakayejificha ndani yake. Yule aketie mahali pasiri ambapo hataki mtu yoyote amsikie, hataki mtu yoyote ashughulike naye. Yule aketie mahali pasiri atakayemtazamia Bwana, atakayemtazama nyoka ya shaba, ndiye Bwana naye angalia siku ya leo. Atakayemtafuta Bwana naye anapatikana, atakayebisha kwake naye atamfungulia, naye atakayemwonyesha mambo makubwa ya kushangaza. Mwambie Bwana niko hapa siku ya leo. Nionyeshe mambo yako yaliyo juu ya ufahamu wa wanadamu. Nionyeshe mambo yako siku ya leo. Nifunze mambo ya
yasiyoeleweka na wanadamu. Wacha siku hii ikaweze kuwa siku tofauti ndani ya maisha yangu. Si vile nimezoea Jumapili, si vile nimezoea ibada yako, bali nijaze na nguvu zako, nijaze na nguvu zako, nijaze na nguvu zako. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua nafasi kila sehemu, achilia neema na kibali. Ni kwa sababu ya kila mmoja anayesikia sauti hii, achilia neema na kibali. Atakapolitamka neno nikapata kibali mbele zako, achilia nguvu na mamlaka yako katika anga hii, ili wanao kapata nafasi. Utakaponisha kwao utapata nafasi katika jina la Yesu. Wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mwema kila wakati. Wewe ni mzuri sana Mungu wangu, wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri sana. Sasa ninakuheshimisha, ninakupenda mfalme, ninakupenda mfalme. Ni nani aliye kama wewe? Ninakuheshimisha majina haya, maana una uwezo na nguvu, una uwezo na nguvu, una uwezo na nguvu, una uwezo na nguvu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unatibu magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unapeleka watu viwango ambavyo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unapeleka watu viwango ambavyo mwanadamu hawezi kuyafanya. Wewe ni Mungu unayependa kibali, wewe ni Mungu unayefunua ufunuo ambao ni kwa sababu ya madhabahu yako, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana yako, wewe ninakuita, wewe mwenye uwezo wa maisha yangu, ambaye ujuaye kila dakika ni nini ambacho kitafanyika. Mwambie Bwana, ninakuita, ninakuita siku ya leo, mapenzi yako yakatimie. Kila ambacho umekiandaa kusudi lako katika maisha yangu ikaweze kutimia katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Watakatifu pako ninashuka, watakatifu pako ninashuka, ili ukaweze kuinuliwa. Ninashuka chini ya miguu yangu, ili ukaweze kuinuliwa, ukaweze kuinuliwa zaidi ya hali yangu. Ni wewe ukainuliwe zaidi ya kile ninachokitarajia. Ni wewe ukainuliwe, ni wewe ukainuliwe, ni wewe ukainuliwe, ni wewe ukapewe sifa zote, ni wewe ukainuliwe. Hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kusimama nafasi yako, maana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi ya yote, wewe ni zaidi ya yote. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Nimekuja kushindana wewe, nimekuja wewe. Asante Yesu. Mwambie Bwana ya kwamba ninakualika, ikiwa kuna chochote ambacho kinaweza kunizuia wewe kunitembelea siku ya leo, natamani ya kwamba ukanitakase, natamani ya kwamba ukanitakase. Ikiwa ni moyo mgumu ndani yangu, ikiwa ni wasiwasi ndani ya moyo, ikiwa nimetawaliwa na hasira, mwambie Bwana kwamba nitakase. Ikiwa kuna roho yoyote ambayo ni ya kimwili, ambayo imenitawala, ambayo imekuwa kama mlango ambayo adui anaitumia ili kunasa maisha yangu, ili kunasa watoto wangu, iwe ni wivu ndani ya moyo, iwe ni machungu na wasiwasi, kupiga risasi usiku na mchana, mwambie Bwana niko hapa nitakase. Mwambie Bwana niko hapa nitakase. Maana sema ya kwamba unapokiri dhambi zako, yeye ni mwaminifu, ataweza kutusamehe. Na ananikumbusha ya kwamba tunapokiri wenyewe kwa wenyewe, yeye atatusamehe. Mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nitakase, nioshe kwa damu yako ambayo ina nguvu juu ya maisha yangu. Nitakase siku ya leo, nanyenyekea chini ya miguu yako, nanyenyekea chini ya miguu yako. Nitakase, nitakase, ondoa machungu ndani yangu, ondoa wasiwasi ndani yangu, ondoa vitendo mbaya ndani yangu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kwamba ninakualika ya kwamba ukanijaze na Roho wako, nisiweze kuenenda kulingana na mwili wangu, nisiende kulingana na hisia za mwili wangu, bali Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye aliweza kutuagizia ya kwamba atakuwa msaidizi wetu, akaweze kushuka mwenyewe akiwa anachilia hekima na maarifa ndani yetu, pia anachilia uelewa ndani yetu, anachilia roho wa upendo ndani yetu, anachilia roho ambayo ni tunda lake ndani yetu, katika
jina la Yesu. Mwambie Bwana, nijaze na roho wako, nijaze na roho wako, nikaenenda kulingana na roho wako, nijaze upendo ndani yangu, nijaze ushirika ndani yangu, tunda la roho likanijaa. Ikiwa kuna tunda lolote ambalo lisilopandwa na wewe, ikiwa kuna mmea wowote ambao shetani amenitumia kunipanda wakati nilipokuwa nimelala, nilipokuwa nimesinzia, nilipokuwa nimechoka, Bwana kaweze kuning'oa. Mwambie Bwana ya kwamba kila tunda lisilo la kwako ambalo limejaa ndani ya moyo wangu, linaloweza kuzuia jamii yangu kusonga, mwambie Bwana niondolee. Kila machungu ndani ya moyo, Bwana ukaweze kuniondolea. Kila madhaifu ndani ya moyo, Baba ukaweze kuniondolea. Mwambie Bwana nitakase, niondolee uzito huu, niondolee uzito huu, maisha kujilegeza legeza. Mwambie Bwana niondolee maisha ya kuwa na wasiwasi, maisha ya kukata tamaa, maana hiyo si roho ya Bwana. Anasema anatutia nguvu, lakini wasiwasi umetujaa. Mwambie Bwana niondolee. Ametupa roho ya wasiwasi, ametupa roho ya uoga, ametupa roho ya ujasiri. Anasema ya kwamba simameni tu ukauone wokovu wa Bwana. Najua kama kuna hali ambayo inaweza kuwa inakutanisha, inakuumiza usiku na mchana. Najua kama kuna magonjwa ambayo yanaweza kuwa yanatesa jamii yako, lakini mwambie Bwana ya kwamba ni wewe ninakutazama leo, ni wewe ninakutazama leo, ni wewe ninakualika leo, ni wewe kashuka nguvu zako na kaweze kutawala katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ninakutegemea siku ya leo. Ninahitaji ukaseme neno moja ni kwa sababu ya maisha yangu, ili nikaweze kuwa mzima tena. Nahitaji ukaseme neno moja ni kwa sababu ya watoto wangu, ili nikaweze kupata amani. Ninahitaji ukaweze kunena neno moja ni kwa sababu ya masomo yangu, ili nikaweze kupata uzima katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kwamba ninakualika mwenyewe, usitumane shuka mwenyewe, maana kesi yangu ni urgent. Kila ambacho kinaniumiza hakuna mwanadamu anayenielewa. Kila ambacho kinaniuma moyo hakuna anayeweza kusoma moyo wangu na kuelewa ninachokipitia. Hakuna anayeweza kujua matendo ambayo watoto wangu wanayapitia, lakini ni wewe peke yako. My case is urgent, na ninakuhitaji peke yako ya kwamba unihudumie. My case is urgent, na ninakuita wewe ukaweze kuhudumia maisha yangu. Ninakuhitaji wewe. Kinachoniumiza kuna anayeweza kunielewa. Huduma inanitesa, hakuna anayeweza kunielewa. Ni wewe peke yako uniyenipa, ni wewe uniyenipa watoto hawa, ni wewe. Niposa ninakupa wewe kwa watawale. Uniyenipa ndoa hii ni wewe. Niwe ninayekupa watoto hawa, niwe ninayekupa ndoa hii, ni wewe kaitawale. Kazi ya mikono yangu ni wewe umenipa, nami ninakupa wewe ya kwamba ukaweze kunisaidia. Ninahitaji msaada wako. Nimesikia ukiwasaidia watu, nimesikia ukiondoa watu katika ugumu, nami ninakuita leo usinipite. Mwambie Bwana kwamba usinipite, mwambie Bwana kwamba usinipite. Unapozuru wengine usinipite, napobadilisha maisha ya wana, nami usinipite. Niko mbele zako nanyenyekea, usinipite Mfalme. Mwambie Bwana usinipite, usinipite. Unapozuru wengine usinipite. Usiniache nikakaa katika mapooza haya. Usiniache watoto wangu wakawa mapooza. Usiache watoto wangu wakaangaika. Usiache watoto wangu wakalia. Usiache ndoa yangu ikawa kama moto inachomeka usiku na mchana. Usiache kazi yangu nikakosa amani. Baba usiniache, usiniache, usinipite Mfalme wa amani. Unayatilia wewe Gibo Shalom. Atilia amani, amani katika anga. Atilia amani yako ni kwa sababu ya kila mmoja, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Mwambie Bwana kwamba ninakuandika ni kwa sababu ya ibada hii ya leo. Mwambie Bwana ninakuandika ni kwa sababu ya ibada hii, ikaweza kuwa ya baraka na kunifungua ufahamu wangu, ikaweza kujazwa na nguvu zako, ili ninapoingia na kutoka katika nyumba hii, Bwana ukaweza kuwa umejibu mahitaji ya moyo wangu. Bwana nimeingia nikiwa nitarajia jambo kutoka kwako,
ninaomba ni kwa sababu ya mzee wangu, ninaomba ni kwa sababu ya mzazi wangu, ninaomba ni kwa sababu ya mke wangu, ninaomba ni kwa sababu ya kazi yangu. Maana nasema kabla haujaomba jambo lolote, yeye ananitambua na anangoja wewe kaseme kama Hatimayo ya kwamba ninahitaji hili leo. Siku ambayo nimebebeshwa na jamii, siku ambayo nimebebeshwa na hali, Yesu kanipumzisha. Anasema ya kwamba ukamuite, anasema ya kwamba kabisha kwake, naye atakupumzisha. Nira yake ni nyepesi, nira yake ni nyepesi, mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini. Mwambie Bwana, mzigo nimeubeba ambao unaniumiza moyo wangu, natamani ukanipumzishe. Nipumzishe katika huduma, nipumzishe katika ndoa, katika kazi yangu, nipumzishe, nipumzishe, nipumzishe katika jina la Yesu. Ibada hii ni yako, naamini kwamba ibada hii ni yako. Bwana mwenyewe akajitukuze, akaachilia utukufu wake katika maisha yako, akaachilia utukufu wake kwa sababu ya ibada hii katika jina la Yesu. Naomba kanene jambo ni kwa sababu ya watumishi wetu. Bwana akaweze kuwajaza neema watakaposimama madhabahuni pake, akaweze kunena na mioyo yenu, akaweze kutuhudumia jinsi ambavyo yeye anapenda, akaweze kutuhudumia kusudi la Mungu likaweze kutimia siku ya leo. Watakaposimama madhabahuni pake, Bwana kanene nao na neno litakalotoka katika vinywa vyao likaweze kuwa neno la uzima litakalobadilisha na kurekebisha katika jina la Yesu. Mwambie Bwana watumishi wako ukaweze kuwatia nguvu, ukaachilie pumzi yako ndani yao, achilie pumzi yako ndani yao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ni kwa sababu ya watumishi wako ambao wanasimama, ni kwa sababu ya wana hawa. Tukuka na uonekane, maana wewe ni Mungu. Achilia hekima na maarifa yao, achilia nguvu zako na mamlaka yako. Watakaposimama madhabahuni hapa, wanao kaweze kukuona wewe, ukaachilie nyimbo mpya kwa sababu yao, achilia nyimbo mpya kwa sababu yao, achilia shuhuda kuu ndani ya maisha yao, tukasikia kwamba ni wewe umetenda, na kwamba nilipohudhuria katika ibada hiyo niliweza kuhisi nguvu zako, niliweza kuhisi uwepo wako, nilihisi mpenyo wako, nilihisi kufanikiwa kwako katika jina la Yesu. Maana nasema ya kwamba vyote vitokavyo kwake ni vitu ambavyo havina majuto. Mwambie Bwana achilie kutoka kwako, ninahitaji kutoka kwako. Maana kuna wakati nimeangalia wanadamu, kuna wakati nimeangalia wazazi wangu, lakini hawakuweza kunisaidia. Kuna wakati nimekwama katika kiwango ambacho hakuna mtu aliyenitazama, lakini kwako leo ninaangalia vyako visivyo na sababu, vyako visivyo na majuto. Ndiye ninayekualika siku ya leo ya kwamba ukaachilia amani yako ipitayo ulimwengu huu, kaachilia neema yako ipitayo ya ulimwengu huu katika jina la Yesu. Nahitaji ukaseme jambo ni kwa sababu ya wahudumu waimbaji.